Hey, manze unakuanga mrembo sijai kuambia. Manze, we ni mama wa mine. We peke yako. Thank you, natuwa na wanga mwana. Ah, check your smile. Aja. Babe. Yes, babe. Kwani hii inaendelea hapa? Hii inaendelea. Huyu nani unaenda naye wapi? Nani? Huyu nani unaenda naye wapi? Kwa ifanya ndo kuelewa wanu wala wakilangu wakodi ya hii. KF. Wenda wana. Hii ndira mrani. Nakanti ya tawa muende. Kukumaba. Niku mama sako. Ah, si. Nini sana leo ni zaadimu. Na huku wa nigo mwitha haimu. Ay, nini kita wapa kupas time. Oh, kupas time wena jo. Nini sana leo dina waki si me. Maki umi andu medo na muwa siyana. Na ibeti. Kwa atipu. Jesus! Matuka kikosho.